Do you have a notebook? Do you have a Bible? Do you have a pen? Are you ready? Do you have your spirit ready for the word? I remember in 1976, there was a convention I attended. Don't ask, kwani wewe ulizaliwa lini? So, and it was the Tuku Tendereza, the Tuku generation, the East Africa revival. And the convention was taking place one day. And a whole primary school ground was full. People were seated, thousands of people. There was only one theme. Come, let us reason together. So, and there were five mohujias, five preachers. They were all preaching the same thing. Come, let us reason together. You know, it was so powerful, man of God. I've never forgotten. So when you stay on one theme, it's better. So that God's people will not forget. Because to hear the same thing is very important. Are we together? Wazee hapa msemaji amen ama amen zenu zilikuliwa na corona. Si mjaribu kujienkar. You know, when you hear the word, you agree. Hata kunote kichwa hivi ni kuonyesha bas. Tuko pamoja ama aje wa mama na wa baba. Sawa. So, so to preach the same thing is important. Jesus, commentator say, repeated himself 500 times. So it's important to preach the same thing. Amen. And also in conventions we have learned, don't invite too many preachers because that will confuse the saints. Just get a few. They preach every day until kila mtu anashika ile kitu ilikuwa nasemwa. And then uchanganya wahubiri. Kuna wale wa kufundisha na wale wa kuchoma. So that watu wasijaze notebook, notes kutoka first day mpaka last day, na bado wanayun. Ama ulete watu wa fire kutoka session ya kwanza mpaka Sunday night, bado they are listening standing. And nobody goes home with anything. Kwa hivyo, you should have discernment to know what kind of preacher. Mimi, I operate in both. So, kulingana na vile muko, naweza kuwafundisha. Kulingana na vile muko, naweza kuchoma. Amen. But because I'm here and also Sunday, yoyote tutafanya. Kuna mtu moja amepiga makofi. He has quick understanding. Amen. Kwa hivyo, wacha tuanze hii engine by going to the main scripture. I think you already know where it is. Do you know where the main scripture for this theme iko? Huh? Genesis ngapi? 21. Basi twende hapo. Genesis 21. Nafikiri nikichanganya Kiswahili kidogo ni sawa ama mtapotea. Ask your dame, your neighbor, unaotaga na Kiingereza ama na Kiswahili? Are your dreams in English or Swahili? Ile lugha unaota nayo ndio tutatumi. I really wanted to share this thing on my page on social media, but the internet here is misbehaving. So I tried to log into your wall, I can't. Anyway, ni sawa tu. Now, and the Lord visited Sarah as he had said. The Lord did for Sarah as he had spoken, for Sarah conceived and bore Abraham a son in his old age at the set time of God had spoken to him, at the set time of which God had spoken to him. You inatosha. Now, I want to talk about God of fulfilled promises. Just a little twist. God of what? Fulfilled promises. I like the guy who was leading worship. I've never seen him. God bless you, sir. Your songs were aligning with the theme. So maybe you have already sung this one. Your promises stand. Great is your faithfulness. Although hizo ni za majenzi, vile nimeona wazazi wao awashikangi hizi nyimbo mpya mpya, hawa nataka hymn zile za zamani.
So mutafute pia hymns za kushikiria wa mama na wa baba. Amen. So God has many people. I'm one of them. Even you are special. Are we together? So I'll share with you a couple of things. One, two, three. I will give you three major examples in scripture of fulfilled promises. And then I'll go a little deeper and talk about keys to the fulfillment of God's promises. And then go further and share more things. I've never seen a conference where I've been given 2 hours. I tell you the truth, you guys, you are doing very well. Me spend 25 minutes. I don't like it. You can't build in 25 minutes. I was in the U.S. in Pennsylvania. I was asked, can you drive 4 hours? I'm going to preach in a community chapel. Community chapel. I asked, how long do I want me to preach? 20 minutes. I said, I'm not coming because you can't build in 20 minutes. I'm not a speaker. You have enough speakers. 1, 2, 3, 4. I see. You have many speakers. So, you know, it's good to build through ministry, ministering. Somebody say, God had said. Tell your neighbor, use your school fees well. Ati Mungu alikuwa amesema. So, whatever is happening to Sarah is what God had said. Ebu rudisha hiyo verse, wachana na picha yangu. Ya picha yangu iko sawa. Mimi mtu wa TV. Wangapi mnaonaga Elevate TV? Ebu nione mikono. Nyote. Ni wachache tu. So, ati wewe, verse 1. Sarah, the Bible says, wewe mtoto wa pastor. And the Lord visited Sarah as he had said. Did you notice? Hiyo ni past tense. He had said. Everybody should have something God had said. Amen. You need record. It's called prophetic journal. You need a notebook, special one called prophetic journal, where you write things God is telling you, because God, after he gave us the Bible and gave us the scriptures, he did not stop speaking. He never became dumb. God is still speaking. So he had said, is in the past. Does anybody here have something that God has said to you before or had said to you before? Nwangapi mshawahi kuambiwa kitu na God? Hebu inua mikono. Ni wachache. Kwa hivyo wale hawajainua, nyinyi ndio tutaprofesia. Lakini mmendanganya kwa hivyo. Because last Sunday, whatever your pastor preached, it is what God said. Do you believe you're a man of God or woman of God? Hears from God. So whatever they preached last Sunday, it was the prophecy. Hallelujah. So the Lord visited Sarah, coming to fulfill what God had said. So, and because faith comes by hearing, and hearing by the word of God, imani uja namna gani? Kwa kulisikia, neno na kusikia tena na tena. Sasa kongamano hili limekuja, ilikwamba yote ambao Mungu alikueleza hapo mbeleni, yaanze kutimia. Yaanze kutimia. Hey, kwani hiyo Kiswahili yangu imeenda wapi leo? Na mimi ni mtu wa Zanzibar. So, whatever God had said, we have come in the conference to declare that is going to begin to come to pass. Yeah. So all those promises are beginning to come to pass. So that's why God now visited Sarah, came himself to ensure whatever he had spoken, the Lord did for Sarah as he had spoken. So he visited, he came to do. One time the Lord told me, whatever has happened in the past with the servants in the Old Testament, it opened a portal, set a pattern, it can be repeated in this generation. Yeah. Did you hear what I said? So, in miracle ya Sarah, I'm still tempted to come huko chini
Mana mkombali, lakini takuja badaya. Wacha nika hapa kuna carpet. It's more beautiful than hapo. So, this issue of Sarah, tuelezane ukweli, ni kupata mtoto kwa sababu haku amepata. Sindio? Sio kununua gari. Ni kufanya nini? So in this conference, before it's over, when you hajapata mtoto, wakwa hii church. See, we talk to them that season yao kupata mtoto imefika. Amen. Ama namna gani? Kwa sababu ya Sara, kesi yake ilikuwa gani? Ya mtoto. Right. Aya, you are ready for story number one. You are ready for story number... Mini mtu wa kutoa stories. Mwe muna niyazabia. In story number what? A pastor came to my house and said, man of God, we married 7 years, we have no child. I said, and who are these two little children I'm seeing you have come with? I said, I used to have a wife, akakufa, nikaacha na wasichana wili, nikaoa huyu. Lakini tangu nioe huyu, sijai pata mtoto. So man of God, can you do anything? Kazi ya preachers. Ni ngumu. Because you are, because siku natarajia case kama hiyo naweza kule. Lakini sasa kwa sababu imekuja na wanaamini huyu ni man of God. So we have no alternative than to do what? To do something about it. Nikamwambia, tell me your story. Nikasikia story, kulienda, kwa teremuka, sirienda juu, zikakuja chini. Unajua hiyo? You understand what I'm saying? Yani ilikuwa story mrefu. But this was a matter, my man of God, that this woman who got married to this man who has these children has no children. I said, there must be a challenge. Then nikagundua kwamba, this wonderful lady alikuwa olewa na mtu mwingine. Na 1 week to the wedding, akakata kuolewa. Na akatoroka kwa hiyo harusi, na akapotea 1 month. Hata relatives wanatafuta yeye, kwani alienda wapi, harusi ilishindikana. So, ikakuwa ni case in the spirit. So, nasikiza two story. Na kwa nini alikataa kuolewa 1 week before harusi? Kwa sababu ule brother alikuwa muoe. Wakati walifanya fundraising ya pre-wedding, hiyo pesa ilikuwa inawekwa kwa account. Yeye jamaa alikuwa nakula na mama wengine wawili. So wakienda ku withdraw pesa ili walipe huu service providers, brother amekaa kwa line kwa bank anafaint. Anafaint kabla hajafika kwa counter. Anafaint. Anabebwa inje inakuwa ni case. Kumbe ni kujifanya. Siku faint. Maana najua hakuna pe. Hey, kwali nimeanza na case mbaya leo. Lakini ya Sara pia, 25 years kungojea. Ilikuwa ngumu. So, ai, wakati msichana wenyewe alidiscover kwamba pesa ilikuliwa. Sasa wewe utaoa mtu kama hiyo? Na ile bishop ilikuwa hapo, alikuwa anajua hiyo maneno, hakusema kitu. So msichana alikataa kuolewa na akaenda za. Amekasirika, anataka kujiua, lakini so after 1 month ametafutwa kila mahali. Wana auntie akasema, unajua fulani anapendaga sana maombi. Mumeangalia prayer centers. Akapatikana kwa prayer center moja akiwa amekonda karibu aishe. Anataka kukufia huko. Anyway, long story short. Sasa alirudi, akakula, mwili karudi, akadanganywa na mtu mwingine, akaenda Saudi Arabia, mambo ikaharibika, akashikwa, akakuwa slave, akafungwa. Akarudi huko, kisha baadaye kesi ikakuwa kubwa tena, akaenda Qatar, mambo ikawa mrama, akafungwa, akakuwa slave jela. I mean, alikuwa na sisemi bahati mbaya, maana mtu ameokoka hatumiagi bahati. So anyway, long short, story short, baadaye sasa amejimudu, amerudi, sasa ameolewa. Lakini apati nini? Wakati nisikia story kasema, hii ni rahisi.
Nikamwambia fanya hivi brother, huyu wife yako ni wa wenyewe. Sababu alilipiwa mali. Mali. So nikamwambia brother, tafuta pesa kidogo kama 20,000, uende kwa baba yake, upee baba yake, wewe baba rudisha dawari kwa yule msakulo alikuwa anakula ile vitu na yule nani. Mnashika? So wakaenda wakarudisha. Wakati alirudisha, in 2 weeks the lady conceived. Na sasa hako na watoto. Haikuhitaji maombi. Ambia mwenzako hata hiyo kesi yako ikisikizwa vizuri. Tunaweza tafuta mahali, tunaweza kuondoa waya fulani ilikuwa imeshikana hapo. Ati kwa nini hujaolewa mpaka sasa? Lazima kuwe kuna writings in the spirit. Ziliandikwa mahali wewe kafanya nini? Juzi. Story number 2. Are you ready? You know in Africa tunapenda stories kuliko vitabu. Kama sasa nimekuja na vitabu zangu wa Mungu announce. So unajua watu hawapendi kusoma vitabu, lakini nikwambia story. My Jesus. Tuachane na hiyo story, wacha kwanza nihubiri. Somebody say God had said to Sarah. Now he has come to visit so that he can do to Sarah what he had said. Praise the Lord. Now, twende Genesis 17, tufuate hii mambo ya Sarah. Because Sarah conceived. Somebody say Sarah conceived. Chapter 17, verse 15, the Bible says, and God said to Abraham, as for Sarai, your wife, you shall not call her name Sarai, but Sarah shall be her name. Jina imebadilishwa ama ijabadilishwa? Verse 16, and I will bless her and also give you a son by her. Somebody say, a son by her. Then I will bless her and she shall be a mother of nations. Kings of peoples shall be from her. Wow. That was the original word that was given to Sarah. And that word was loaded. That she shall be a mother. Kings of peoples shall come from her. That was a promise. And we said we too should identify previous words that God has said. And then we begin to push for their fulfillment. Because God keeps promises. Glory to God. So Sarah has the word. There it is. There it is. Now, I want you to get this first point in my sharing, that Sarah's alignment with her husband made it possible for God's promise to come to pass. Somebody says Sarah's alignment. Alignment is a difficult word, lakini vile Sara aliungana na mume wake na akakaa na yeye na akasimama na yeye, vile Sara alikuwa amelinganishwa na Ibrahim, hiyo ndio ilifanya yale mambo Mungu aliambia Sara itendeke kwa sababu ya Ibrahim. I don't want to miss this. I don't want you to miss this. Sarah received the promise fulfilled because of her association with Abraham. Kama Sarah angejaribu kutoka kwa Abraham, hiyo maneno ingekuwa tofauti. Labda angepata watoto wengine na huko, lakini hangekuwa the father, the mother of the nations and the kings. Spiritual alignment with authorities are important for the fulfillment of God's promises. Wengine mliambiwa vitu na God, na Sazira aliwaambia, alitarajia kwamba pia ujiunge na watu wa aina hii na kiongozi kama huu
na authority kama hii, lakini ukadanganywa na shetani, ukatoka kwa hiyo church, ukatoka kwa hiyo authority, ukatoka kwa hiyo nyumba, bas yale mambo Mungu alisema yakahairishwa mpaka kesho. Ni sasa nimeanza kuhubiri. Yeah, hiyo ni point ya kwanza. The place God has called you, that place, that location is a place of your allocation. Somebody says spiritual alignment. I pray for you that you will have understanding that you are in the right place at the right time, you are under the right leaders, and you are properly relationally aligned so that God can bring to pass what he said. Oh yes, oh yes. Mutaacha kutembea tembea sana na kuchanganya miguu hapa na pale. You need to be aligned. Now, when God spoke to Abraham in Genesis 18 verse 12. Let's go to 18 verse 12. When Abraham, I don't know how you pronounce him, whatever. Ibrahimu, Abraham, whatever. Lakini munashika ni nani, sini sawa. 18:12. In that chapter, Abraham had received God's messengers. Then the message was given that your wife shall get a son, will get a child. But Sarah laughed within herself, saying, after I have grown old, shall I have pleasure? My Lord being old also. Somebody say, my Lord. My Lord. Listen to her language. Hey, I wish you inaweza kuingia Kenya. Ati wake wanaita bwana zao. Angalia ni Lord ule mdogo, sio capital L, ni kael kadogo. So nyinyi wa dada, if you think men are beasts, utakaka. Nimeanza kuongea, nasikia immense mali zinatoka kwa sababu ya because. So Sarah called her husband who? That's evidence of proper alignment. Na vile alikuwa submitted, hakuwa na shida ya kukaa chini ya Abraham. Yeah. Hii ni case ngumu, ndio naona inawasumbua. Lakini I tell you the truth. Spiritual alignment. Sema spiritual alignment. The blessings that are supposed to come to you are connected with the people you are aligned with. Oh yes. Until she calls, she refers to her husband as Master, Lord. Na hili jambo ni serious kwa sababu hata Petero, wakati alikuwa na ubiri, akiandikia church in diaspora, 1 Peter chapter 3, verse 5, 1 Peter chapter 3, in verse 5, can we go there quickly? Petero wa kwanza na mlango wa tatu, katika ukurasa huu, Peter in verse 1 is saying, wives likewise be submissive to your husbands. So anaongelesha wives. Baadaye verse 7 ataongelesha husbands. Munafuata lakini watu wa Mungu. Munanifuata. So in verse 5 anasema hivi. In verse 5, if you can go back. For in this manner, in former times, holy women who trusted in God also adorned themselves, being submissive to their own husbands. Somebody say their own. Sio kusubmit kwa anybody, una locate wako. Are we together? Verse 6, the Bible says what? As Sarah obeyed Abraham, calling him Lord. Hey, look at the next verse.
whose daughters you are. If you do good and are not afraid with any terror. So we are Sarah's daughters. You, our sistren. We are the brethren. You are the sistren. We are the brethren. You are the sistren. You are mutashika kesho. So, if you are daughters of Sarah. Hallelujah. Mukiwana conference your mama. Munaeka dhim aje. Daughters of Sarah. That's a very good conference. My God. Okay, story number two. Siku moja nilitumwa na mke wangu. Amen. Halikuwa ubiria wa mama na hakuweza. So, waka negotiate, I go and preach on her behalf. So, mimi nikasema, sasa na ubiria wa mama ujumbe gani? What messages are popular? I mean, what do you preach to women? Preach about all the women of the Bible. Sindio? They have preached about Sarah. They have preached about Hannah. Hannah is very famous. Hannah. Hey. Na wachache kama Sifra, sijui nani. Then Deborah. Oh my God, Deborah. Message ya Deborah kubwa. Ni ingine gani? Mulisikia in your last women conference? Naomi. Oh my God. And Ruth. Esther. Guy Fafa. Esther. Nikachunguza, nikaona wameubiri mambo ya wamama wote. Nikaona kuna mama wamebakisha. Then the Holy Spirit, utamuita nani, akanipea mama moja hawaubiringi about. Wangapi mpenda kujua huyo mama? Mary, mother of Jesus. Na huyo ndiye mama yao. Muliachia Mary Catholic. No charismatic Pentecostal church is preaching about Mary. Na yeye ndiye alibeba mwokozi. Yeye ndiye aliteseka. Yeye ndiye aliona mwana wake kwa msalaba. Ile uchungu, ile confusion. Yeye ndiye aliambia kwamba atapata mwana na yeye ni bikira. Alishangaa itakuwaje. Karibu aachwe na Yusufu. Na huyo Mary aliteseka. Siku hiyo nilichoma, nilifundisha na nikachoma mambo ya Mary, Mother of Jesus. Na nikasema kuanzia leo mumheshimu na msimweke hapa kariamu anga ke, but lakini yeye ni mzuri kuliko hao wengine. So women preachers, next time wenda waambie, preach about Mary na useme ni Bwana amekwambia. Are we together? Wow. So if Peter acknowledges that Sarah referred to her husband as Lord, then Sarah was serious in her alignment. Hapo ilikuwa mali pasuri kwa kusema amen, lakini umesherewa. Umechelewa. Hello? Her alignment. Glory to God. Now, so we thank God for Sarah. Hebrews 11 verse 11 confirms that the promise God gave Sarah came to pass. Wahibrania 11:11 nasemaje? Hiyo ni listi ya watu wakubwa wa God ambao walitenda mambo kwa imani. Hata wamama waliingizwa kwa hiyo list. By faith Sarah herself did what? Received strength to conceive seed. And she bore a child and she was past the age because she judged him faithful who had promised. Hallelujah. You must judge him faithful that he is gonna do what he said he would do. If you call him faithful and judge him faithful, then you shall receive power to conceive. I declare in this church, may their power to conceive be released. Power to carry vision. Maono. Si conceive to watoto. Bali kubeba mizigo ya God. Prophetic intercessors, they conceive a vision to pray for the nation, to pray for nations, to pray for churches, to pray for families. If you count him faithful who promised, may the anointing and the power to carry a burden be released upon you right now.
Na ninaongelesha kwa jina la Yesu wa mama, mutabeba, mutabeba. Brothers, you will carry a vision in the mighty name of Jesus. It shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out my spirit upon all flesh. Your sons and daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions. In other words, sons and daughters shall conceive by the Holy Ghost. Are you aware Mary conceived as a Gen Z? Alikuwa mdogo, alikuwa young teenager, alikuwa young girl, and God located that young girl. I pray in Kenya, this younger generation will also catch a vision from God. And this vision is not just national, it's international, it's global, it's heavenly. What you shall conceive, it shall shake the heavens and the earth, just like Mary. I prophesy and declare the word of God in this service. There is a possibility. If you can judge him faithful, if you can believe him, he is able to release an anointing upon you, just like Sarah. May you catch it by faith. Somebody shout, by faith. What Mary carried, we are still talking about it over 2,000 years later. May you carry something. Na wananchi watazungumza na kuongelelea mambo yako miaka mingi baadaye katika jina la Yesu. Hata bingu itakuwa ikishuhudia kwamba kulikuwa na mtu kama wewe. May you receive the power to conceive and carry a vision. And Sarah is an example. The Bible says, she, look at that verse again in 11:11. The Bible says she did it past age. Past age. It's never too late. I said past age. Where mtoto wa pastor, weka hiyo verse hapo. 11:11. She was past age. Yani miaka ilikuwa imechanganyikana. Ilikuwa imechanganyikana. Ilikuwa imeingiana vibaya. Alikuwa amepitwa na wakati. Biblia inasema Mungu akipromise hakuna wakati inaweza semekana ati umepitwa na wakati. We are here to declare God fulfills his promises. Haijalishi umechelewa kitu gani. He is a creator. He can give you a new part of your body. Kuna mama walitolewa uterus, lakini God anawapea uterus mpya na wanabeba mtoto. Hizo shuhuda ziko, hata wewe ukiamini tu. The same God of Sarah is the same God here in Roysambu, and he is in this service. Are you hearing me? Never lose hope, even if you are past age. God is the ancient of days. Makarosha taya Zaroka payada Jakeke siabadaya Mandoro shataya. He is the ancient of days. Mungu sio mzee, lakini pia si mtoto. Miaka yake hayesabiki. Yeye akikugawia miaka utaona muujiza. Na ninatangaza miujiza na baraka na fanaka na favor itawafuata hata kama miaka imesonga. You are never past age. You are in the right age. Give somebody high five. Mwambie miaka yako uko nayo ya kutosha. You can be married at 69. You can be married at 75. You can be married at 50. You can be married in a time. Sarah was past age. What do you mean ati miaka yako imesonga? Haiwezekani. Hata Marugi. Marugi. Alikuwa anaitwaje? 75 years. Alienda standard 1. Eh? Marugi. Alienda standard 1 akiwa 70. Na akasema sababu ya kwenda kusoma ni kwamba I want to read the Bible in for myself. Ya. And after a few years, Mtukufu Rais Kibaki pale Nyeri Kamukuji Stadium, sijua kizundua nini ya education. Marugi alikuwa pale anasoma
Bible ya Kikuyu yeye mwenyewe. His vision came to pass. I declare you are never too old to do things for God. Kara zagabarosha taya. She was 99. Abraham was 100 years. I declare you shall not die before you see the fulfillment of what God has promised you. What do you mean past the age? Past the age. Najua Afrika sida yetu ni congosity mentality. I was in New York. Na nikiwa New York naangalia gazeti zao. Kuna ile places ya announcement. Naona mtu mama anasema I'm 69 and looking. Yani ako 69. Anatafuta mume bado. Afrika ukifika sijui miaka ngapi unapelekwa Maligwene. Unapelekwa Maligwene unawekewa ngombe moja hapo. Ati mambo yako kuisha. Oh my God. Kasema hawa wazungu hawa. They still have hope. Sarah Kato Bazaya. I like Sarah. Go to another verse. Isaiah 51. Verse 1 and 2. I like Sarah. The Bible says in Isaiah 51. Well, mtoto wa pastor. Unajua all the people who give us scriptures are children of pastors. Na wewe kama si mtoto wa pastor utakuwa pastor. Listen to me. You who follow after what? Righteousness. Ask your neighbor, what do you follow? You who seek the Lord. Look to the rock from which you are hewn. Ile kwale, ile ndarugo, mali ulitolewa. And to the hole of the pit from which you are dug. Ambia mwenzako ulitoka mbali. Unajua pulpit is defined as a place where we pull people from the pit. Sasa umejua pulpit? Look at verse 2. God says, look to me. But verse 2 says what? Look to Abraham, your father. And who else should you look to? And to Sarah, who bore you. For I called him alone and blessed him and increased him. Look, it does not say, and I called her and increased her. It is Abraham. And Sarah is blessed through the connection. Hey. With Abraham. I pray may God change your connections this week. Yeah. May he change the people you are connected with. So that now you can be connected to Abraham and to Sarah. Gaifafa. That's very powerful. Do you understand Gaifafa? It's a cry for God the Father. I heard that in Nairobi. Somebody said, I'm looking to Sarah. In other words, Sarah and Abraham are the rock where we were hewn. We must follow the pattern of Sarah. Your association, your connection, your alignment is very important. That's why we bring preachers who carry different graces so that whatever they carry, atasisi tuingie into their labor, into their harvest, into their blessing. Atasisi tuanze kubarikiwa hivyo. Na mimi nimebeba kakitu. Hata kama si kubwa sana. I know muamini ni kubwa. Pastor liniamini. Ati niko na kitu. By the way, did you know this man got saved in my crusade? Uyu. Uliwambia ako? Uliwambia your story? Wale walikuwa. Wanajua. Uyu msagolo. So, mama brother.
This man called me 3 years ago. Or was it 3 or 4 years ago? And told me, man of God, nimepewa namba yako, wewe ndio ulihubiri nikaokoka. He was, how old were you? 11, 9 years. So, nilikuwa nahubiri hapa la Kisama, 90 what? 95. Sasa crusade nahubiri, sana sana tunasemaga watoto rudini nyuma. Mshawahi kuona hivyo crusade? Na tunaweka kamba mrefu, maana watoto hawajui discipline. Tunaambia watoto fanya nini hivi? Sasa yeye na mama yake walikuja late kwa crusade nafanya otako. Sasa yeye mama amesimama hapo kwa otako kwa kamba, lakini haka kijana kakaingia straight, kakainua mikono na wale wanaokoka. Na kujua, but he got it. Mama yake baadaye anamwambia, "Mina, I know the preacher who prayed for you to get saved." Na ndio mimi. That's why I'm here. Crusade ya Lakisama, God bless you. Crusade ya wapi? Lakini sasa nimeona kasheria kadogo wanaleta Kenya, anaitwa organizations bills or religious whatever. Inasema don't convert people of other religion. So inasema ma crusade zitakwisha. Na don't convert children without the parents' consent. Meaning, uwezi kwenda kwa shule, uhubiri. Kenya imeharibika. We are going to demonstrate kama uhubiri. What do you mean? Atuwezi kumake otako. Sasa kaka mtoto waka, sikariokoka kwa crusade yangu. Leo sini reverend. Kwani Kenya inakuwaje siku hizi? Na hiyo bill nasikia amepeleka parliament ama iko it's on the way. Na MP wetu unajua wanaweza kuwa manipulated hapa na pale. Abana tutakataa. Tutasema don't amend. We reject in totality. Na unajua they are not targeting zile makanisa zingine asiyokoeshage mtu, wana target sisi Masonists. Pentecostals are the ones being targeted. The other old churches don't care. We must say no. Kenya is special. We must say no. Kama kuna mtu ana ukora yake, kuna sheria za kutosha. Shika yeye hata kama ana kofia na kola, peleka yeye kotini. Lakini wale watu genuine washana na sisi. I know they are not here. Lakini si nimetangaza. That you don't convert. What do you mean? The gospel must be believed in the nations. Na unajua, wanaona vile tunahubiri na fire, na nguvu tukipoint watu wanasema ni kama tunashurutisha, ni kama tunaforce. Siku force, ni anointing. Na hawaelewi anointing. Ile authority tunatumia, wanafikiria tunaforce. I did a crusade hapa Kamukuji. Over 200 young people from another religion wakaokoka. Kwa hiari yao. Hapo mseme tusifanye hivyo. Hapana, atuhame Kenya na hiyo kitu hatutakubali. Na wenye watafanya hizo vitu, tutatumia ID, we will vote them out, alafu tutafute wengine, tubadilishe hiyo kitu. Lakini najua watu wetu wanasikiaga, labda wamenisikia. Unasikia Harrison, piga kelele ya kutosha kuanzia leo. Look to Sarah. Hello? Ama nimeharibu injili? Bado niko kwa line? Nyi bado mnashika? Bas. Look to Sarah. Are we together? Before, you see, this alignment matter, I want to clarify something for because of those friends of mine who like Isaac. How he sowed. Go to... Although you are seated, this one you have to go. Genesis 26, verse 12. Read. Then Isaac sowed in that land and reaped in the same year what? A hundredfold.
And the Lord blessed him. So it's very easy for a young preacher to use that and say, Isaac sowed, you must sow now. And then we distribute envelopes. And then we declare, after you sow this same year, you will do what? And that's okay if the Lord says that. Are we together? But I want you to notice, this verse is in context. Imeanza hiyo sentence na then. So, that means kuna some other things that triggered this matter. Tuko pamoja? Somebody say then. Aya, wacha turudi verse. Tunarakas in the power 2 hours. Go to verse 1. There was a famine in the land beside the first famine that was in the days of Abraham, and Isaac went out to Abimelech, king of Philistines, in Gera. Amen. Amajaenda. Verse 2, the Lord appeared to him and said, do not go down to Egypt, live in the land which I shall tell you. Sawa. Ameambiwa kae uko Gera asiende, dwell in this land, and I'll be with you and bless you. For to you and your descendants I'll give all these lands, and I'll perform the oath which I swore to Abraham your father. I will do what? I will keep the promise that I gave to your father. Because God fulfills promises. If you leave this land, you miss out. So dwell here. Kazura bataya. Ambia mwenza kuacha kutanga tanga. Tulia. Dwell in this land. Mmeshika. May the Lord guide you and speak to you and help you to understand in this season where you should stay. So the Bible says in the next verse, that, and I will make your descendants multiply as the stars of heaven, and I will give to your descendants all these lands, and in your seed all the nations of the earth shall be blessed. This is Isaac being told these words. Na haya maneno anambia Isaac, Mungu alikuwa amemwambia baba yake Abraham. God is ensuring the next generation does not miss on this promise that was given to the fathers. And this generation in Kenya must not miss to the promises given to our gospel fathers. Are we together? There must be alignment. That's why Sarah is calling her husband Lord. And now Isaac, you must not lose and miss what God promised your father Abraham. Verse 5, the Bible says what? Then, because Abraham obeyed my voice and kept my church, my commandments, my statutes, and my laws. Yeah, he obeyed. So you, Isaac, you also have to obey. Isaac dwelt in Gera. Isaac amefanya nini? Amekubali kukaa in the right place where there is his allocation and blessing. Amekubali kukaa hapo. The Bible says in verse 7, and then kukawa na kashida kadogo, the men of that place. Kashida tu kadogo, sika kubwa. The men of that place asked Abraham about his wife. She said, she's my sister. And he was afraid to say she's my wife because he thought, lest the men of the place kill me for Rebecca because she was beautiful to behold. These are the dangers and the challenges of beauty. Tell your neighbor, challenges of beauty. Yeah, these are challenges in Akwego, ata kanisani. Challenges of what? Of beauty. So Isaac anafanya hii kitu na baba yake Abraham pia alikuwa amechora hivi hivi. Kwa Sarah, hey, akwa maskwembe, Sarah was something to behold. I'm telling you, hii beauty ya hao watu ilikuwa kitu ingine. Go to the next verse. So it came to pass when he had been there for a long time that Abimelech, king of the Philistines, looked through a window and saw. Wanjua nyumba zikuwa mzuri sana. And there was Isaac showing endearment to his Rebecca, his wife. Akajua huyu ni mtu ya wenye. Sitakaa kwa hiyo verse sana. And then Abimelech called Isaac and said, quite obviously she is your wife, eh? So how could you say she is my sister? Isaac said to him, because I said, lest I die for on account of her. So, the next verse.
Abimelech said, "What is this you have done to us? One of the people might soon have laid with your wife, and you'd have brought guilt on us." In chapter 20, Goja, hold there, yeah, keep it verse 11. In chapter 20 of Genesis, kuna hiyo story ya Abraham na Abimelech, either huyu ama Abimelech mwingine, and Abraham is saying, I did not think the fear of God is in this place. Ndio nijaribu kusema, she's my sister, right? So, naba Isaac, anasema, Abimelech anasema, laying with your wife, ungetuletea shida nyingi sana, because inakuanga hivyo. Shida inafuataga wala wanafanya nini? Iwa mjashika ndiyo mmenyamaza. Inakuanga hivyo. Kila mtu wake. Wawiri kwa wawiri. Mumeshika ama mutashika kesho. Everybody read verse 11. Abimelech did what? Charge. Do you know what is a charge? It's a very strong command. Who is Abimelech? He is a king. This is a president. This is a leader. This is a guy with authority. This is one anaweza kusema uwawe ama uishi. So he charged his people saying, "He who touches this man or his wife shall surely be put to death." So Abimelech ametoa charge, ametoa declaration kwamba mtu asiguze Isaac. In other words, he permitted Isaac in that territory. Amen. Now verse 12 says, then Isaac kama angejaribu kusoo wakati hajakubaliwa na mwenye ako na mamlaka, hangepata chochote. Ng'ombe za Abimelech zingenda zikule mazao ya Isaac. Lakini kwa sababu ya spiritual alignment and permission na kukubaliwa, then his word could come to pass that when he sold, oh my God, I declare, may you locate those with authority, those with the power, those who are in charge, those with the anointing, those with the mandate, may you be permitted, may you be allowed, may you be blessed. And because of that declaration of Abimelech, Isaac, who now have the promise God gave his father, come to pass in his time. He is in the right location, submitted to authority. Oh my God. That was only point number one. How much time do you have? There's a lot of time. Good time. I usually preach 5 hours. So I'm just starting. I'm telling you the truth. As long as you are seated there na munakura, nitaendelea. Unless muchoke mniambia, get out of here, man of God. How many of you are saying, preach, preacher, preach? Kalabarosha. God fulfills promises. This is a God of fulfilled promises. Are we together? Tuachane na Sarah, wacha tuende kwa Mary, mother of Jesus. Go to Luke chapter 1 verse 30. Luka moja mstari wa 30. Biblia sema hivi, Luka moja. Then the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God." Wakati Mungu anatuma messenger kama malaika kukutembelea, you will find favor with God. Sema, this is my season of favor with God. Why? Because this is an angel of the Lord who does the same work like the angel to the church of Ephesus, of Philadelphia, and all those angels. Munajua Revelation chapter 2 verse 1. Ebuenda po arakara futarudi hapa verse 31. You have 10 fingers, so ensure we don't lose Luke 1 verse 30. Revelation 2 verse 1 says, Revelation 2 verse 1, inasema, this is a message to the angel
of the church of Ephesus, write these things, who holds the seven stars in his right hand, who walks in the midst of the seven golden lampstands. Now, this angel, somebody say angel, is the word in Greek angelos. Angelos is the word which is translated pastor. So here God was speaking to the pastor of the church of Ephesus, and he called an angel. Badala kuita reverend, when reverend is muita angel. A title was Jaisha, bado kuna church kama angel. Angel nani? Angelos is messenger, is pastor. Now God akishazungumzia angel of that church, the pastor, hakuna haja kuzungumzia washirika. Akishazungumzia malaika, bas amesort Ephesus yote. Ai, kwa nini hii message mnakataa? Nyinyi watu mnakataa kwa nini? Nimewakosea? Nasi mfungue mioyo. Mnafungia nini? Ama bado mnanipima kama niko na kitu? Simkuje na data mseme mkubali niko na kitu. Hello? Turudi basi kwa Luke 1 verse 31. So the angel has come and told a young girl called Mary that you have found favor. I wanted to say today, because I've come here also as an angelos, you will get favor. Amen. Oh yes, you get favor. Amen. Some of you, your miracles, I don't even need to pray for you. They are just going to happen. Amen. The other day I was preaching in a city called George in the south, the southern tip of South Africa. And I was just walking the way I walk. You know, I walk preaching. I like, hii kameme ni mzuri sana kwa sababu unaweza tembea. Hata nikitaka kwenda nje, naweza nje jana na uhubiri nikiwa huko na nini. So, I was just walking. And one of the pastor's wives had a kidney problem. Na sikujua. So, mimi natembea, boom, akapona. Na natembea na sijui, Sunday night. So, Monday tukaendelea na revival. Tuesday, Wednesday, nikaitisha testimonies. Ndio akakuja, akasema, mimi nilipona Sunday. Mana Monday nilienda clinic ya kuangaliwa figo. Daktari akasema, what happened to you? Your kidney is okay. You have no problem. Akasema, I was in a Jesus meeting. And this Jesus meeting, I never made an altar call. I never prayed for her. I never laid on hands on her. I was just passing. Kadosha daya. Ata Petero alikuwa anapita. Shadow. Bagaha. Mimi sijasema shadow yangu. Lakini, kama ni repeater na mtu akapona, labda ni shadow. Kama kitu kama shadow hivi. Even you receive in the mighty name of Jesus. Glory to God. Just hearing the voice of God through God's sent angelos. May you receive favor in the mighty name of Jesus. Glory to God in the highest. So, the Bible says, do not be afraid. Verse 31. What happened to this Mary? Behold, you will conceive in your womb and bring forth a son and shall call his name Jesus. Ima mbako conceive, I think ni miracles ambazo tafanyika kwa hii church. Wa mama wote wameolewa ambao na watoto, nafikiri hii ni season yenu. Hii ni season yenu. Kala la dazo. By Christmas utakuwa pregnant. Oh, they are not here today. Watakuja Sunday. Mahali popote tutakutana. You must be pregnant. Okay. Nyinyi najua mlimaliza hiyo maneno ndio amseme kitu. Lakini nasikia kakerere pande hii. Sijui kama mtalolewa before December ama ni nini. Kalosha paya la zataya. Ilikuwa Sarah, sasa ni Mary. Look at the next verse. And he will be great, and he will be called the Son of the Highest, and the Lord God will give him the throne of his father. Hey. So God had promised David. Baga natafuta kasichana miaka in the future, kasichana kadogo, anakaambia sasa, wewe utakuwa kwa hii line ya kutimiza yale mambo niliahidi Daudi, Jehovah. Yani mambo Mungu alisema kwa kizazi na vizazi zilizopita, sisi tunaweza ingizwa kwa hiyo fulfillment, tukamate favor ambayo haikuwa ya kizazi chetu, kumbe liambiwa mababa zetu. I declare here in Roysambu,
in the mighty name of Jesus. Zile vitu Bwana ali promise generations past, lazima tuingie kwayo. I declare we must enter into them in the mighty name of Jesus. Sita kwa tunatembea na anointing yangu, bali nitatembea pia anointing ya wale walioenda mbele zetu. May we be a conglomeration, a mix of anointings. Hey, the anointing that is mixed ya wale watu waliohubiri injili kabla ya sisi. Ina Eleven TV, my wife anafanyaga show inaitwa tracing the mantles. Na Kenya tumeona mantle ile kubwa ni ile ilikuwa na Tia Rosborn. Kaubiri makrusedu huku zamani. Ugo Mombasa, kakijana ka 19 years, kalikuwa kagonjwa. Kame dischargewa kutoka hospitali akakufe huko. Kapelekwa crusade akaachwa huko akufe. Akapona after 2 weeks akatembea kwa hospitali. Madaktari wakatoroka. Nasema wewe thought ulikufa. Kumbe kakijana kalipona kwa crusade ya nani? Na kakapokea mafuta anointing. Kakijana kaanza kuhubiri na ku cast out devils. I'm talking about the late Joe Kayo. The father of this fire you see in Kenya. And most of these preachers wametoka kwa hiyo. Kama sasa watu wa Deliverance Church au watu walikuwa interpreter wa huyo mzee. Hiyo mafuta wako nayo. Eh? I preached with somebody who used to go to Karioko and I receive one message. And then anayubiri 3 months. Arafa nakujia ingine. Anayubiri 3 months. So, akatriga something in my life. Kwa hivyo, ata mimi, kaya zuga ya zatosha. Mantu ni ile ile. Nandiyo likuwa na murima. Kwa cheza ngita kwa hiyo nini? Zaya ndanda, dada, dada, kashika. Ile ministry yake, GO. Ni ile same thing. Same mantle. You need to trace yours. Line yako, genealogy in the spirit. Utagundua itarudi uko uko tuko husband. Na sasa murima huja kubiri kwa katauni yetu, 1980. Nikaona miracles. Hey. Kuna kasichana aliweka pombele. Akasema, kako dump. Akasema, how many of you believe this girl can speak, will speak? Gazama wacha ni hata mimi nione. Siwezi funga macho. Hata kusema every eye closed. Hapana, nafungua kabisa. Because vile amesema, lazima nione. With those white shoes and white shoes. Zenu ni black. Black shoes. Original shoes. The anointing. Ni white. Hey. I like those radical preachers. Akanisimamisha kasichana hapo. Anasema atakataongea. Nikasema I want to see Leo. Leo ni Leo. Akaweka mkono chini ya chini. Akaongea King James version. Thou dump and deaf spirit, come out. Akaweka mic, say hallelujah. Akasema ha. Akaweka tena, say hallelujah. Akasema hale. We are coming. Mara tatu, say hallelujah. Kaka sema hallelujah. Kikaumana. I think something entered me. Just by seeing. So siku moja nikuwa na ubiri hata mimi. Nikaona msichana wenyewe haongei. Nikakumbuka. Nikaekae mbele. Kasema how many of you believe? This girl is going to speak. Na mimi nikaweka mkono wapi? Chini ya chini. Nikaongea na Kiingereza gani? Thou dump and deaf spirit, come out. Nikaweka mic, say hallelujah. Kakasema hallelujah, kikaumana. Nika make otako ingine, watu 60 wakaongoka. Uko Nyeri, 1993. Used to tunafanya crusade hapa Kamukunji before corona. Many people got saved.
and we were praying for miracles. 5 deaf ears were opened. Then nikaona commotion nikiwa kwa pulpit, naona commotion pale, nasema what's going on there? Sisi tunajua tunapenda drama sana. What's going on there? Wakainuka mtoto, mama analia, why is the mother? Let the mama na mtoto kukuja kwa platform, wanasema huyu kijana alikuwa haongei, lakini when you are praying ameanza kuita mama yake. Na mama analia kwa sababu mtoto hajaongea. Kijana amekamata. Hizo picha niko nazo hata video. Somebody say manto. Kama unatoka UK sema mando. Ugambani mando. Lakini they say manto. Are we together? Hey. Wewe rudisha scripture yetu hapo. Thank you, Holy Ghost. Where scripture ilikuwa wapi? I'll give him the throne of his father David. Huyu mtoto atazaliwa, ataingizwa katika hiyo laini. Because God made promises to David. Even we can enter into a line to receive the same favor and blessing. Don't think you are blessed because of yourself. At you are self-made. At ni vile umeji. Unajua nasikiaga watu wa motivation speakers wanafundisha mambo ya biashara, sema just believe in yourself. First of all, that is wrong biblically. You can't believe in yourself. You are strange. Believe in God. If you believe, the Bible says the heart of man is desperately wicked. Who can know it? Hata ukisikia mtu anakuambia, oh, I'm telling you from my heart. Usifikiri ati ni ukweli. Moyo ni mbaya. Kwa hivyo anakuambia kutoka ile source mbaya sana. Hallelujah. So, let's read verse 33. Mary. Somebody say Mary. Anasikia kuhusu mtoto ambaye atazaa. Hata, I'm telling you, haja conceive. Anaambiwa ile kitu itafanyika. This son of yours will reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there shall be no end. I like those kind of promises. God is saying something that has not happened, and he is giving you details of what will happen. That's the gospel we believe. Oh yeah, God calling those things that are not as though they are. Hata wewe dada ndugu, weka neno kwa mdomo wako, ukiongozwa na roho, uanze kutangaza ile mambo itatokea kwa wajukuu wako, kwa watoto wako, waambie mambo ya usoni, tangaza in the spirit, declare how your wife shall be, young people, how your husband shall be, call those things that are not as though they are. God will bring to pass if you speak under the anointing of the Holy Ghost. Huyu mtoto atakuwa major, ataingiana na Daudi, ataongoza nyumba ya Yakobo. Oh my God, na ile ufalme yake haina kikomo. This is what even God had told Daniel, kwamba kuna kajiwe kamekatwa kwa mulima, na kakajiwe ndiye kataongoza falme zote. Oh my God, na ufalme huo utatokea kupitia kamawe hako. Huo ni ufalme wa milele na milele. I am so glad I am in the kingdom that is ruling and reigning forever. Hii kitu tuko nayo haitaisha, my friend. Hii kitu ni kubwa. The church of Jesus Christ, listen to me, is the greatest movement in the world, more than governments, more than political parties, more than dictators, more than democracy, because the church is everywhere in every nation. The church is also in heaven. Wale waliokoka na wakafa bado wako binguni kwa ile kanisa ya binguni. Sisi tuko kanisa ya huku chini. We are the greatest movement anywhere in the world you can imagine. It's called the Church of Jesus Christ. Karabalo shataya. And we are in the kingdom that cannot be defeated.
tuko katika ufalme ambao huwezi kushindwa. Ambia wachawi, waroisambu, ambia diviners, waroisambu, ambia wale wanapiga piga ramli kwamba tuko katika ufalme ambao haushindwi, na sisi ndio zaidi ya washindi. Tumeokolewa, tumeoshwa na damu nyekundu ya Yesu Kristo aliyetuokoa, hajawahi shindwa. Na kutangazia mpendwa, hata wewe hautashindwa. Hauangamii na haushindwi. Sema siangamii na sishindwi. Wale wachawi na wale watu wa Mount Kenya na hizi kondoo wanachinja chinja na ile itikadi wanajaribu kutuingiza kwayo, waambie hizo damu za kuku na damu za kondoo azifananishwe na ile damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hii ndio inaondoa dhambi. Sikufunika, sikufunika, ni kuondoa dhambi. Dhambi zangu ziliondolewa, zilisafishwa. Kuokoka ni mzuri. Ile mambo yote ya shaitani na ile yote ambao ilikuwa juu yetu kwa sababu ya vitu ya zamani ishaondolewa msalabani wa Yesu Kristo. Zakapora zarara. Somebody open your mouth and pray. Fungua kinywa chako na uombe. Huyu mtoto atazaliwa ndiye ataongoza. Yesu bado ni kiongozi. Huyu mtoto atazaliwa ndiye ataongoza nyumba ya Yakobo. Rakaparosha zari abada. Na sisi ni moja wale wako katika hiyo nyumba ya Israeli kupitia Yesu Kristo na kupitia wokovu. Kora zagabata sharia baza. Sataria badosha daria bagata. Lift your hands and thank God you are saved. Shukuru Mungu kwamba alikuokoa, alikuosha, alikutakaza, alikuingiza katika ufalme wa milele. Ufalme haushindwi. Ngoja kidogo, naona tukienda hapo, hata mimi nasikia ninaitwa hapo, lakini kazora badisha zari atataya. Wacha tusome andiko kwanza. In Jesus mighty name. Sit down. God keeps his promises to his people. One generation inapata baraka ya zile promises the previous generations. We shall be an accumulation of spiritual bonga points mpaka za David. Amen. Bonga points mpaka za Ibrahimu. Zile bonga points uko nazo zinaweza kununua territory. Look at the next verse. 34. Mary said to the angel, how can this be since I know not a man? In other words, hakuna infrastructure ya kufulfill hizi vitu unaniambia we malaika. Sioni. Si lazima uone karo ya shule ili uende shule. We kama miaka imefika, enda kwa imani. I know no man. There's no infrastructure. Hata sijakuwa, you know. Okay, I know hapa, kuna Kiingereza hapa, kina kizungumuti. Ukisikia, I know no man. Sitaki kwa interpretia, lakini nyinyi ni werefu kuliko miaka yenu. Mmeshika ama mjashika? Sawa. Tuende hiyo verse ingine haraka. And the angel answered. Mana hata malaika alielewa. He answered. What did the angel say? To her, the Holy Spirit will come upon you and the power of the highest will overshadow you. Therefore also that Holy One who will be born
will be called the Son of God. Wajua hii ni ufunuo watu wajajua kwamba huyu ni Son of God. Siku moja nikiwa standard 5, ile exercise book zetu za zamani kwa hizo ma primary school, unafanya homework, mwalimu anaenda na exercise books, anarudishia kesho, sindio? Anakuja akisoma majina, Peter Kamau, unajua kitabu yako. Grace Njeri, unajua kitabu yako. Sasa, kwa kitabu yangu, David Juma, nikuwa nimeandika in bracket, Son of God. Uyo mwalimu. Maana nikuwa nimeokoka nikiwa standard ngapi? Nikiwa 9 years. Mimi nimeokoka miaka yangu yote. Dioe odonge. Yeah, in other words, I don't know anything else. I only know Jesus. Usijali hiyo jina Juma na hiyo wimbo inaingia naje. Si tuko Kenya? Bas. Yaani mwalimu akaona nimejiita Son of God. Na hiyo ilikuwa CCM primary. Ya ule mmele mwingine. Alinijapa. Unajiita Son of God. Na huyo mwalimu alikuwa kazini yangu. Yeah. Nikaanza kuteseka kwa sababu ya injili. Nikiwa standard 5. Naye Mungu wetu utamuita nani? Siku moja si ameoa Samburu, kawa uko Samburu. Amelea watoto. Wamekuja hapa KCA. Msichana wake amekuja church. Kutamidi wa pastor. Nikajua ndio baba yako alinichapa. Sasa mimi ni pastor. I will not plaster you, but I will pastor you. Na nikashikanisha ya rusi. Kaenda mpaka Uganda. Jawe kurudi. In other words, Mungu si adhumani. Mbea mwenzako na pia si Abdala. I like God. Mini richapa. Na mini richapa mtoto yake na injiri. Sio na miti. That, how will this thing happen? The Holy Ghost. I like Old King James, mana isemagi Holy Spirit, inasemaga Holy Ghost. Mina penda yu yang ghost. Kushtua megario. Kushtua ghost. Sema ghost. Wanafunzi kumoja kwa shule kaniuliza, what is the difference between Holy Spirit and Holy Ghost? Gambia, use your school fees well. I like the ghost. Because every religion has a ghost. Every religion has a ghost. But our ghost in Christianity is holy. Other ghosts fear our Holy Ghost. And our ghost can cast out their ghost. Yes. I like our Holy Ghost. He will come upon you. Amen. I pray that the Holy Spirit come upon somebody. Yani napo mbiru tu akukalie. Holy Spirit. Anza kufanya kazi uko ndani, inje, ndani, inje. The Holy Ghost. Kumbe, anahakikisha kwamba zile promises God alipea ile generation yenu. Ama kile kizazi Mungu amekupangia kwamba utaungana nayo. That's why vijana ukitaka kuoa, uoe kwa nyumba nzuri ili umeongozwa na Roho. Kwa sababu you will enter into some promises. Hello. Kama sasa ukiolewa kwetu, although sina mtu amebaki. Oh Lord, 11 children. We are all saved. Baba ni 95, 96, ameokoka. Mama tujui age yake, lakini ameokoka. Yali jazwa na Roho.
akiwa kwa hiyo kanisa zingine akiwa kwa kitanda kajaza na roho digi akaanza kuongea na hizo vitu reverend wao hakuwa anashika so wakatu join so watoto wake wote all the sons are pastors 8 of them na mimi ni mtoto wa 6 so I have 5 above 5 below na wote ni mapasi hata juzi one of my sisters became a pastor so yani hiyo house of pastors alafu wewe unaolewa huko naleta uchawi za kwenu tutazi hack si wao mnashika ku hack oh my god we would destroy every yoke siku moja tulikuwa nyumbani kila mtu na watoto yake na tulikuwa wengi na sasa wengine wanacheza keyboard wengine guitar tukaweka kaviombo hapo wakasikilia kina Jeff Oh my God. Glory akashuka. Ile worship ilichomoka hapo. Na tutoto tudogo. Tumekaa hivi. Tunajaribu kufanya kama baba yao na anko yao. Jesus. Siku moja nikuwa na dedicate kamoja. Kanalia kwa church. Kanalia. Holy Ghost akaniambia kana jaribu kukataa kuingiana na hii priesthood. Nikasema ndio. By fire, by force. Digi, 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 digi. Kakanyamaza. Somebody say the Holy Ghost will come upon you. Then something will be born. Because this is a work of the Holy Spirit. To bring promises to pass is the work of the Holy Spirit. Don't be afraid. If the Holy Spirit, if you allow the Holy Spirit, he'll bring to pass the promises. Are you listening, my sister? I've just stood here and I'm saying that and I'm hearing hiyo ni yako. So, don't be afraid. The Holy Spirit, he will bring it to pass. Whatever God ever intended for you, it is the Holy Spirit who will come upon you. Then he will surround you. Glory to God. So, become a worshiper. One who respects the Holy Spirit, who loves the Holy Spirit. Spend time with the Holy Spirit, praying, worshiping, talking to him. If you don't know anything to say, just say, Holy Spirit, I respect you. I love you. I honor you. I'm telling you the truth. He will bring to pass what he has promised. Read the next verse. Na Mary kwa sababu aliuliza how shall this be? Mungu akaona wacha nisaidia kakasichana because lazima kaingiane na ile mambo nimepanga. Akawampea example, akaleta mama mwingine. Kwa nini women conference leo? Indeed, Elizabeth, your relative has also conceived a son in her old age. I like this old age. Kama kuna kitu utashika tafadhali. At even in old age, I will still be bearing fruit. Ndivyo psalmist anasema. Sema old age. Hey, I think hapa, kama ingewezekana, ningechukua anointing oil na niweke mafuta kubwa hapa na bowl. Niambie all the old people wapitia hapo nikiwapaka. Lakini mimi si wahubiri wa aina hiyo. Hakuna haja kutumia oil. Well, the word is more powerful than oil. Kwa hivyo kuna wale wanatumia mafuta, wengine wanatumia sijui chumvi, wengine wanachanganya na mchanga, sijui wanachanganya nini. Charismatic drama in Kenya. You know, na, lakini unajua ile injili ya original, ile ya zamani, hakukuwa na kitu ya kuongeza, hakuna mafuta kuongeza, hakuna maji, hakuna kitambaa kuongeza. Sindio, mnakumbuka hiyo injili? Hiyo injili kwa dry, kavu. Yani unasikia tu the word peke yake. You just believe. Ukisha believe. You take a step of faith. Then you receive your miracle. Akukuwa katia ataka mbegu. Ka sacrifice unaongeza hapo. Ili kwamba sasa kitu iweze kuondoka vizuri. Hakuna. Hizi ni vitu zimeongezwa juzi juzi. Na wahubiri ambao wako na njaa. Najua muta nialika tena lakini wacheni niwaambie ukweli. Najua wengine muna ni time. Wewe umetuletea nini?
Mimi nakuja na Bible peke yake. Sina kitu ingine. Hata maji nilikata kukunywa. Na sina anointing oil. Na sisemi usitumie. Lakini mimi nikiangalia kwa Bible, anointing oil inabebwa na wazee. Kwa hivyo lazima tuwe na ibada inaitwa bottles of oil returning service. Tuokote chupa zote mumeaga nyumbani. Zirudishwa hapa. Alafu tutafute wazee, tuagawie. Niambie mtu kama ako maututi. Unajua James alisema chapter 5. Kama mtu ako maututi yako kwa hospital hajisikii, anaguzwa na oil, akiguzwa na oil anajua oh wazee wako hapa. Sasa anaamini. Alafu anapona. That's what James said. If anyone is sick among you, call the elders. Maana huyo sasa alikuwa mautu. Na wewe si maututi, wewe unatembea tembea kwanza umeweka kwa chupa, umeweka kwa bag. You are out of order. Chupa zote zirudishwe. Ati ya kunyunyizia kitanda ya mzee. Wewe ni mchawi. Kunyunyizia sijui nini. Wewe ni mchawi. Hiyo mlitoa wapi? Wachaneni na hiyo korogosho. Turudishe injili vile ilikuwa zamani. Zaya. Nashukuru sikuona wewe hapa boss umeniwekea tini kimaliza nipaka watu. Nashukuru sana. How can you tempt? Na watu wananipiga Nairobi sana kwa sababu ya kuhubiri hivyo. Hiyo injili iko na makosa. Siku ingine waliniambia wewe tunataka kichwa yako. Yeah. How many of you see can still see my head? If you can see my head, lift your hand. I'm not a coward. Wengine wanachukua maji wanauza. Wengine wanatuma na bus mpaka Kakamega. Ati iko na nini? Na hiyo ni sangoma spirit. Spirit ingine hapo ya marine spirit. Ati oh hii kitu nimelala nayo nimeiombea usiku mzima kwa mlima. Injili haihitaji kusindikishwa. Injili itajitetea yenyewe. Kwa hivyo nafikiri kwanza lazima kuwe na maombi ya kutubu wale mmenunua tu vitu hapa na pale. Mwingine aliambiwa hiyo kesi yako ni kubwa. Ulilipa 10,000 hapana, walikudanganya hiyo prophet. Kesi yako ni kubwa inahitaji 15,000. Kwanza ta chupa ni ile kubwa. Akatoa 15,000 akapewa chupa kubwa ya anointing. Sababu kesi yake ni nini? Yeah. Na mnasema tunyamaze. Mimi niliokoka 1975. Ile in the middle of revival. Na nikaanza kuhubiri nikiwa 17 years. Yaani nimehubiri 41 years. So ninajua ile original. Wacha hii injili ya juzi ya kuokoka in installments. Kuna ile original unaokoka once. Unangolewa na mizizi. Na wahubiri wa siku hizo, my God. Anachukua kwanza Bible kubwa iko na golden whatever ama red imepakwa vizuri. Anasoma andiko, anasema macho ifungwe, anahubiri 1 hour. Mapepo inaanza kuongea na kutoka na watu kupona na kuokoka. Anachukua Bible yake anana nyumbani. Lakini ajuzi. Sijui mlitoa wapi. Sio nyinyi, sijui naongelesha nani. Na mwezi kunishtua. Lazima tuache sarakasi. Mutakuwa mnaniombea wapendwa. Mtaniombea, msipo niombea matanikata. Akina wawezi. Mimi niko na mbonga points ya Abraham, David na original Jesus. Hayo kitu nanikasirisha. Hiyo kitu. Lakini siwalaumu kwa sababu customers bado wako. Kama kitu iko na customer, waendelea kuuza. Uliza mwenzako wewe ni customer. Willing seller, willing buyer. That's where the problem is. Maana washirika hata nyinyi hamuna imani siku hizi. Mnatuweka pressure. Na kuombea hapo kwa ofisi, alafu na nime man of God. Yani umeniombea tu hivyo simbo in the name of Jesus. Hakuna kitu utanipea niende nako nikiamini.
Mimi si mchawi. Nakuombea in the name of Jesus. One couple walikuja kwangu. Wakasema, oh, tumekaa 4 years hatujapata mtoto. Nasema 4 years ni kidogo. Hai, 4 years na muna babaika kitu gani. Lakini they were very serious. They needed a man of God to intervene. Kambia funga macho. I said, Father, ka sentence moja. Nasema, okay, it's now done. And then mkapata watoto. Iwa nasema, kwa nini man of God ameomba kidogo hivyo. Nikuwa nataka kwanza atoe mpaka form. Bagadogo buchaka taka tapa. Naitishe mbegu. Sikufanya. I just said, Kaya. Now there are 4 children. Amen. Abu tusome. Now Elizabeth. Hey. Sasa hata, hizi story saa zingine zinaharibu injili. Maana hiyo story hiyo ina... Ask your neighbor again. When a customer? Maana as long as kuna customer, mutatafutiwa vitu ya kuuziwa. Let me tell you a story. Mimi na ubiri from Kenya cinema and I'm not ashamed. Na sio yetu, nimejaribu kununua mekataa. So, anyway, tukatengeneza hall, tukatengeneza ile mnaita madhabahu hapo mbele, maana huko chini sio hole, hole iko wapi? Yeah, si tunaambiwa hapo ndio hole na huko mmeketi sio? Surely. Si unaona hata ya Musa ilikuwa Holy of Holies na holy place na huko nje. So are we restoring Moses? I'm a Christ. A place does not make us holy. It is we who make the place we go holy. So tumetengeneza madhabahu, tumetengeneza hall iko sawa. So tukafanya mkutano ya ku dedicate the place. Of course, squeeze we say to dedicate the altar, sindio? Although altar ni ya zamani, we are now the walking altar. Unajua altar in the New Testament, wewe, mimi, hizi altar zinatembea. Ya zamani ilikuwa mahali fulani. Kwa hivyo hata mkisema hii ni altar, huyo mnakuwa careful. Mkienda mnaenda nayo na mkirudi mnafanya nini? Lakini sina shida kwa sababu kama kuna mahali na ubiriaga throughout, I preach there every day. I preach from there. Hata maraika wananingojea hapo. So, ni sawa, it's an altar. Are we together? Is that what? I cannot underestimate that this is a what? It's an altar. Why? Because this man is preaching there and the other pastor. You guys are always preaching here. Waimbaji wako hapo. So, tuyeshimu. So, hii ni madhaba. So, we needed to pray to dedicate. Sini sawa? Na kwa kawaida, kama unaweka wakfu mahali kama hapo. So, unakuja na mafuta. Good. But I do apostolic and prophetic ministry, not just evangelistic and pastoral. Kuna tofauti. So the prophet told me, thus says the Lord, you shall not pour oil, you shall pour milk. Ngoja, musistuke ngoja kidogo. Lazima, anytime kuna ufunuo, lazima kuwe na, not only revelation, spirit of revelation, you need spirit of wisdom. Are we together? If there's a prophet, there must be an apostle. If there is a word of knowledge, there must be word of wisdom. As soon as walisema hivi nikajua, yeah, I know what that means. I know what it means. Inamaanisha hivi, atuta mwaga oil, that's true. Atuta mwaga nini? Ile siku atakubali tuta mwaga. Because we know oil also is a symbol of the Holy Spirit. And I'm not saying you can't use oil. Nimesema usiwezi tumia. Uwe kiongozi wanataka kutumia ufanya nini? Bora usikunywe. Sini sawa? Na pia uwe elder. Sini sawa? Ama utumwe na pastor ukafanya hiyo kazi. Sindi sawa? Lakini kama hujatumwa, umejituma, umejinunulia yako, umeitakaza, ukajimwagia, uko out of order. Sindi sawa? So, atutamwaga oil. Akasema tutamwaga milk. Then I understood what that means. It meant the constant preaching of the pure milk of the word of God is what shall sanctify the place. Hey. So nikajua bas. So hiyo siku tulifanya worship, hata mimi kaongoza kawimbo, preacher aka preach,
We just declare. We declare in the name of Jesus. Sasa iko sawa, iko imefunguka, iko open. Tuanze morning glory kesho. Lunch wa kesho. I tell you the truth. Atukumwaga chochote. So we started preaching every day. Cleaning up the place through the word. Na wala wasichana kwa inange walikuwa na kuja kukaa hapo kwetu hapo Kenya Cinema. But as we preach the word, walihama. Sijui kama unawajua wasichana. So, arafu, there were some strange claps. Sikuwa sacheza music. Daily. Na funny music. Siku moja tumechapa injili hapo, convocation, 3 days. In the night, nikasikia in my visions and dreams, one of the big guys akanitembelea usiku. Bizarre. Ni wale tu wanakuwa kwa news. Akaniambia, you have killed my devils. You singing apostles. Nikajua, we apostles, we preach and we sing. Do you know what I'm saying? Because by doing that, we are killing some devils. You know what happened? The 4 claps, zikafunga. Pole in case ilikuwa ya kazi ni yako. Kayaza, uwezi kupeleka bali pupitu. Mano utanichaji na nini? What evidence do you have? Wamba nilimba wimbo club ikafunga. But it happened. Juzi, mama ameenda kwa salon. Kusukwa nywele. Unajua mama munapelekaga wapi? Wale amufungi nywele, munapeleka wapi? Salon. How many of you know, ukitaka kujua habari vile ilivyo, enda wapi? Niwambe ukweli, na sikuwa na wadanganya mbeleni. Siku moja nilikuwa discouraged, nimepigwa sana, nikasikia ni kama hii kazi imekuwa ngumu. Lakini nywele yangu ilikuwa kubwa, nikaenda kushukwa nywele. So nimekaa hapo nikashukwa. Alafu sasa siku hizi waliongeza kwamba unaoshwa. Si ndio? Kuosha hiyo nini? So huyu msichana alikuwa ananiosha. Akaanza kuimba kawimbo na Kikuyu. Asi yako kazi. Jesus knows all about your troubles. He will guide till the day. Sasa naimba na Kikuyu. Ako hapo karibu na kichwa changu na naimba na nini? Ate Jesu. Immediately macho yangu ikafunguka nikajua God is using this worker kuniministeria kwa sababu akijua ile vitu kwa hiyo kichwa. I felt ministered too. Wakati alimaliza kuosha, kapaka hiyo vaseline hiyo, nitoka hapo nikijua God knows all about my problems. Na nikasikia shida zimekwisha. So mwingine alikuwa hapo kwa salon nyingine hapo ya wamama, anasikia wanaongea hivi. Anasema, "Oh, tangu hii kanisa ikuje hapa, wale watu walikuwa wanatusumbua hapa na mauchawi, walihama." Na kataja ile nyumba walienda. Sitataja because labda biashara ya mtoto wako iko huko. So walihama. Wenye walikuwa nasua. Na wakasema, oh, tangu kanisa ikuja hapa, biashara zetu tumeanza kufaulu. The presence of the preaching of the holy word of God, bila madoido, is able to chase the devil, is able to bring victory, is able to cleanse and sanctify. Oh Lord, I know sijahubiri vizuri, lakini nimejaribu vile nimejaribu. Na imefika saa 8. Hii asubuhi ilikuwa ya kufundisha na kudeclare. I'm coming back. Mkisha kula kitu ama mumechoma na jua kidogo ama baridi, tutarudi. Hiyo session nyingine nitahubiri kidogo, alafu tuchomere. Lazima tuchue ile, hizi chuma lazima tushikanishe. We have to do welding. Yeah, wacha tumalize hapa. Ngoja turudi kwanza verse 36. You know, I preach from the word. The Bible says what? Indeed, Elizabeth, your relative, has also conceived a son in her old age. And this is now the 6th month for her who was called barren. I like it. Hii kitu ya barrenness kuvunjika. Hiyo kitu nitakuja kuombea wa mama hapa. Nafikiri Sunday afternoon.
Nasikia narudi Sunday afternoon. By the grace of God, I hear. But it looks like I'll come, God willing. Na vile nimeona, he is willing. So, I think we have to deal with these women. I tell you the truth. Miracles are going to happen. Next year, a time like now. The gospel is still good news. Hallelujah. Elizabeth, hata yeye alikuwa barren. Lakini bwana yake, I like him because bwana yake alikuwa anaitwa nani? Zacharias. Sasa huyo alikuwa deacon tu, kazi yake ni kuhakisha candles, kuhakisha amewipe huko hekaru, hana kazi nyingine, yeye ni kuwipe, ako duty. Anafanya tu kazi zake, then ametembelewa na malaika. Akaambiwa ile mambo aliambiwa. Praise God. Kwa hivyo ni vizuri kuwa duty. Kama wale amfanyangi chochote kanisani, ambieni pastor watafutie kitu ya kufanya. Maana zazini mnafanya tu hivyo, huko hivyo kuna conference. Na ikiwa conference kama hii ungekuwa na huko Maligweni sijui ukifanya nini huko Nyandarwa. Lakini sasa uko hapa. Praise God. Then malaika anakutembelea. Ujumbe kama huu unabadilisha maisha yako kabisa. Unapata grace na neema na power na miracles to do what you must do. Alafu inabadilisha profile. Ati she who was barren is no longer barren. May that be your story. Ah, may that be your story. She who was barren, she who was jobless is now having a job. She who was jobless is now an employer. My God. I declare in the power of the Holy Ghost. May your profile change. Ah, report yako ibadilike kwa jina la Yesu. Imesemekana kutoka binguni. That church that was not fruitful, may you become fruitful. It doesn't matter your age. Ah, that church that was not growing, may you begin growing in the mighty name of Jesus. She who was called barren is now with a child. May your story change. I declare it here in Roysambu in the mighty name of Jesus Christ. Ah, barosha taya gazagata, alakato shazia badaya, makato sharia zata. Mary, kama huamini, your cousin akona evidence. Just look around and see what the Lord has done. Ah, just look around and see what the Lord is about to do. Look around and see Elizabeth. Your cousin, your relative. Ah, patoshia zataya. Makatazi adadaya. I see you move. You move the mountains, and I believe. I see you doing it again. You made a way where there was no way, and I believe, and I believe. I see you do it again. I see you move. I see you move. You move the mountain, and I believe, and I believe. I see you do it again. You made a way where there was no way. Where there is no way, and I believe. I believe. Yeah. I see you do it again. I see you move. You move the mountains. You move the mountains. And I believe. And I believe. I see you doing it again. I see you doing it again. You made a way where there was no way. Where there was no way. And I believe. And I believe. I see you doing I it again. I see you doing again. Put verse 37. I want you to believe this word. Are you ready to believe this word? Yes. I want you to read it. One, two, go. For with God, nothing will be impossible. Somebody shout that verse one more time. For with God,
One more time. For with God, nothing will be impossible. Hey. Lift your hands and speak the same thing to God several times. I believe nothing shall be impossible. Hey. Nothing shall be impossible with God, with God, with God. Kapala laka shoto kapaya. With God, nothing. Pura jazatayada. I feel in the Holy Ghost there are certain people here. You can't wait for the next session. You wanna walk into your miracle now. Kapadosha Zayada. Whatever has been impossible for you is gonna be possible right here, right now. If you believe it, it's gonna happen to you now. Shoka kakatatia basura. Oh, siarabora. Zegetia pasorolo. Maya pasololo. Isia pararosia. Oh, siabadarola. Come on, lift your hands and speak God's word. Come on, amini tangaza. Hallelujah. Najua mkombozi wangu anaishi. Yeah, anaishi. Minajua, najua anaishi, anaishi, anaishi. Ninajua, najua, mkombozi wangu anaishi, anaishi. Yesu anaishi. Yesu kweli unaishi. Ninajua, najua, mkombozi wangu unaishi. Unaishi kweli unaishi. Tena najua, mkombozi wangu unaishi. Unaishi. Yesu unaishi. Ninajua, mkombozi wangu unaishi. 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 For with God, nothing is impossible. Some of you have faith to be healed now. Some of you have faith that your situation will turn now. If you have faith, come forward. Whatever you are dealing with, let the Lord Jesus Christ do something that this afternoon you will have a testimony. Nothing is impossible.
before you. Nothing is impossible. Nothing is impossible for you. You hold my world in your hand. Nothing is impossible for you. Nothing is impossible. Nothing is impossible for you. You hold my word in your hand. Say nothing is impossible for you. Nothing is impossible. Nothing is impossible for you. You hold my word in your hands. Nothing is impossible for you. Nothing is impossible. Nothing is impossible for you. You hold my world in your hands. You are ripe for a miracle. This is your day. Kakasho zagira gataya. That asthma is being healed now. Somebody with asthma, that asthma is being healed now. Your chest, you begin to breathe normally. Hey, kakaso kataya bada. Shepera ziyabada. Shakado shayadada. You will breathe normally. Karosha taya. Hey, shakato zada. Abago shataria zada. Uta breathe normally. Kwanzia leo. Karika jina la Yesu Kristo. Chochote ulicho nacho ambacho kina kusumbua. Ume simama mbele ya Yesu. Wengine mepiga makofi magoti mbele ya Yesu. Ningependa uamini tu. Leo saizi nitaomba na nitamuliza Yesu Kristo akuguze saizi, nguvu zake zaja juu yako. The Holy Ghost is gonna overshadow you right now. You will receive your miracle right now. Lift your hands in the presence of the Holy Ghost. In the name of Jesus Christ, Shadozia Dada, Bagade Shazia, Kadika, Jina, La Yesu Christo, Nikioba tu, Niseme Pokea, Mujiza Diohuo, Mulango Diohuo, Kazi Diohizo, Mwili Wako, Walainishwa Hapo Hapo, Kwa Jina La Yesu Christo, Chochote Kiko Inje, Ya Mapenzi Ya Bwana, Charudishwa Tena, Kwa Jina La Yesu, Mambo Yako Ya Ndoa, Ya Shugulikiwa, Mambo Yako Ya Mtoto, Ya Shugulikiwa, Mambo Yako Ya Maumivu, Ya Shugulikiwa, Mambo Ya Kazi Na Biashara, Ya Shugulikiwa, Sasa, Kwa Jina La Yesu Christo, Wa Nazareti, In the name of Jesus Christ of Nazareth, I pray for you now. I declare, are you ready for a miracle? In the name of Jesus, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ
is Lord. Kwa hivyo magonjwa, matatizo, mashida, ma problems na kuamulisha, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Watu waponye sasa. Receive your miracle now. Receive your healing now. Receive Zapora garababa. Receive. Ah, receive. Receive your miracle. Pokea, pokea. Receive your miracle. Receive your miracle. Arakadoshada. Young men, receive your miracle in the name of Jesus. Receive your miracle. Receive your miracle. Young lady, receive. Ah, baroshada. Receive your miracle. Barapara. Receive. Young man, receive. Receive your miracle. Receive your answer. Pokea, pokea. Mama, receive, receive. Let it rain. Yeah, yeah. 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 The blood gets over. Receive your miracle. Let it pokea, mama. Pokea, mama. Kicha, pokea. Receive the blood gates of heaven. Let receive your miracle. Paraparoshada. Receive, mama. Arakorosagada. Open the blood gates of heaven. Let it rain. Receive it, brother. Take it. Let it rain. If you have been struggling with your chest and the breathing, and wave your hand to me. I want to see who is that. Shida kifua. Come closer, mama. Today, just stand there. It's okay. Just stand there. Today, lift your hands. You will not be affected by weather anymore. In the mighty name of Jesus, I command that chest to open right now. I command that asthmatic attack come to a close. Come out of a body. Receive your miracle now. Gabadaya. Shazadaya. Begin to breathe in and out in a proper way. Shadow. Shadow, shadow, bagataya sato. Lift your hands and begin to thank God, everybody. Anza kumshukuru Bwana bana. Sio lazima ni kuwekelea mkono. Tushaomba, nishatangaza upokee, ushapokea. Sasa anza kumshukuru Mungu. Mlango umefunguka, mambo yamebadilika. Walisema even Elizabeth was, but it has changed in the name of Jesus. Yeah, thango, shabora barara. Let it be unto you according to what he promised. You are loaded with many, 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 many promises, my sister. Let you see them. Mikato shazia badaya. In the mighty name of the Lord Jesus. Eshazaria bada. Shukuru bwana, shukuru bwana, shukuru bwana. Atendaye, atendaye, akutembeleaye, akutendeaye. Asanti Yesu, asanti Yesu, asanti kwa ponyaji. Maumivu na yamurisha yondoke. Hakuna maumivu tena. Hakuna maumivu tena.
Pokea tena uponyaji wako. Mshukuru Bwana. Hallelujah. Occurred, you have now received help from God. It happened to Sarah, it happened to Elizabeth. Lord, I pray for those that are struggling in their womb, unable to have children. I pray in the name of Jesus, from this session, I declare that womb open. You carry a child in the name of Jesus. The case is shifted. Receive from God in Jesus' name. Amen. Now, I don't know what is the expectation after this session, but I believe, man of God, we can give an offering. Amen. So I want to ask you gently to go back to your seat and keep standing so that we can give. A conference requires, every time we hear the word, every time we worship, every time we are before him, we can give. Be seated so that you can give. I declare it's time to give. Amen. Clap your hands if you believe it. Tell your neighbor, we shall give until Jesus comes back. We shall give until Jesus comes back. Hallelujah. So give us the PayBill number or till number. God bless you. There it is. And your account is either offering or thanksgiving or tithe. Or seed, whatever name you're going to put there, that's good. So those who are using the phone, you are blessed by God. Hii offering bag ni kubwa kabisa. Nashukuru Bwana. Hii nashukuru Bwana ni kubwa kabisa. Glory. Ay. What a blessing. Hii kanisa iko na imani. Hii kanisa iko na imani. Amen. All right. Every time you go to your wallet, you make sure you pick the bigger notes. Gift that to God. Iliambiwa na Israeli, mkienda in the promised land, you get the best of the land. That's what you bring to God. Every time there is giving, you get the bigger, better. Just be a generous giver. Don't give God just the lowest you have, yet you can do better. You can do more. Mnanisikia lakini? Yes. Even if you are using MPESA, don't just give the lowest you can. Why? Because giving is an act of faith. Step out in faith and give in faith, believing God that what you are giving to God shall come back to you in many, many ways. Are we together? And so, in the name of Jesus Christ, I want us to prepare that offering. And we're going to bring it for those who are giving cash. We're going to walk to the front and bring it here in Jesus' name. All right. Let me pray. Father God, this is offering to you. I pray that you receive it. I pray, God, that you
respond to every giver in accordance with their faith. Those who are sowing, they will reap. Those who are tithing, they will experience the word of God in the scriptures, that you open the windows of heaven. And those that are giving thanksgiving, it comes as worship. And those that are expressing generosity, they are activating the grace of giving. May all these dimensions become a reality for somebody. In Jesus' name we pray. Amen. Stand up on your feet. Bring your offering here. Mountains. Come and bring your offering. You cause walls to fall with your power. Perform miracles. There is nothing that is impossible. And we're standing here only because you're there. As we are giving, I'm holding in my hands several of my books, and they're gonna be behind there. Interact with those books. Resisting Defilement is a nice book on how your worship and your service can be acceptable to God. You too can be a man of God. Tell your neighbor, you too can be a man of God. You too can become the man of God. Here are seven marks of what a man of God is all about. Are you standing or stumbling? That's another beautiful book for every leader to stand. Hold this for me. Heart Relationships That Unlock Your Destiny is another wonderful book for leaders. How do you lead your sons in ministry? How should they respond to your leadership? Is a matter of the heart. God bless you. And characteristics of the new, of the 21st century disciple is called the Christ-like disciple. Here are 34 of them. Is an amazing description from the Holy Spirit. There's another one over there. Restructuring Your Money is a very good book. 25 principles that can help you sort out your money. Man of God, you are aware that we are doing the Standing Strong Ministers Conference in Uhuru Park. The end of this month, October 1st is a Tuesday, all the way to October 4th is a Friday. We are inviting all of you to the Standing Strong Ministers Conference in Uhuru Park. Tell your neighbor, the church is back at Uhuru Park. Church is back at Uhuru Park. Somebody say, and the devil cannot stop it. And the devil cannot stop it. So, we are inviting all of you, and there will be flyers somewhere behind there. And I'm sure our leaders will keep announcing the meeting in Jesus' mighty name. The Lord bless you, man of God.